ameenda kwake Kisumu ametengenezewa barabara ya orofa. Ametengenezewa port. Stima, kila boma iko na stima. Kila boma iko na maji. Bona alisahau nyinyi na ndio mlisukuma yeye. Huyu mtu anabeba nyinyi ufala. Na mimi nafurahi kwa sababu kiongozi wenu ambaye tunamheshimu, former vice president, naona amekataa mambo yake. Na mimi naona kiongozi Kalonzo tunamheshimu, anasukumwa kutoka ikulu kurudi kwa Raila. Mtakubali? Eh? Akisukumwa kabisa akubali kurudi kwa Raila, nyinyi mtamfuata huko? Mtamfuata? Wacha nieleze nyinyi. Pale kwa mlima Mount Kenya region tuko na kura milioni 7. Yote tumesanya iko kikapu moja ya William Samoei Ruto. Pale Rift Valley iko kura milioni 4. Yote iko kikapu ya William Ruto. Pale pwani walikuwa wanafuata hii mtu, nyinyi mlikuwa mnafuata. Pia wamefunguka macho, wamewachana na yeye. Kura yote ya pwani iko kwa William Ruto. Ukienda pale Kisii, karibu 65% iko kwa William Ruto. Ukienda pale Narok na Kajiado, wako na William Ruto. Ukienda Garissa, ukienda Wajia, ukienda Mandera. Sasa hii hesabu, kiongozi wetu hapa tunampenda, tunamheshimu, anapiga. Asiporudi kwa Raila akisimama peke yake, kuna pahali ataenda? Wacha tuongee ukweli. Kura ya Kitui, Makueni, Machakos, 1.5 million. Sasa 1.5 million kuna pahali naweza enda? Sasa nyinyi, tafadhali na muomba, mkue watu werevu wa kupiga hesabu. Msikubali tena kukaa nje. Hata ukienda kwa stage, ukute magari, unaingia ile gari iko karibu kujaa ama ile haina mtu? Eh? Ni gani? Sasa hii mnaambiwa mfuate, imewekwa juu ya mawe. Injini imefunguliwa. Sasa unaambiwa ingia hiyo, kwanza tufuge injini, tujaribu kuona kama inaguruba, na ile gari ingine ni kujaa inajaa. Hii ya William Ruto ni gari ya abiria 9. Iko abiria 8, amebaki moja kutoka Masaku. Simutaingia hii gari? Simutaingia? Na wacha nieleze nyinyi watu ya Masaku, tafadhali muangalie na mufikirie. Munataka kuongozwa na mtu ya kabila yenu, ama munataka kuongozwa na kiongozi ataweka pesa kwa mfuko?